Sorry, sorry, sorry. Mogu? Ali sam jambe kvala. Mi kona? Miezi miwili iliyopita nilipata nafasi ya kwenda Tanga, wilaya ya Pangani, na nikaa nimekaa kule kwa muda wa siku mbili. Na wilaya ya Pangani nasemea kijiji kinaitwa Mtonga. Kwa tuliishi kule kwa muda wa siku mbili. Siku ya kwanza ilikuwa ni kuamka asubuhi, umekunywa chai, umekaa chini ya mti. You have nothing to do. Umekaa tu chini ya mti, unapiga story na watoto. Vigoma. Na nini tena? Vigoma 12. Alafu? Na vya tuvia? Ya kososo. Vya kokoko. Baada hapo you go chota maji. Unachota maji, unarudi nyumbani, unakula, mnapiga story tena. Siku imeisha yani. Na umekula? Chakula. So siku ya pili, watu miamua ku tukaamua kwenda kufua. So tukafua. Baada ya kufua, tukala machungwa. Of course machungwa ni matamu. Oh God. Machungwa ya kwenda mwenyewe shambani, kwenda unachukua mwenyewe machungwa ambayo unataka kuyala. Yalikuwa ni matamu, matamu. I think hii ni moja ya kitu ambacho nilienjoy sana nilipokuwa Pangani. It was really nice. Unaenda mwenyewe shambani, unachuma machungwa yako, unakula, unafanya nini. So hii pasi niliipenda sana. Lakini baadaye baada ya kumaliza kufua, of course tukaamua kwenda mjini. Na kutoka nyumbani mpaka mjini ni dakika 30 mpaka 30 na mpaka 40 kwa boda boda, na unalipia shilingi 4,000. Kwa ni mbali sana. Imagine kwa boda boda, hakuna foleni, hakuna nini, unalipia shilingi 4,000, halafu ni 30 to 40 minutes. Kwa ni mbali sana. Na huu mji ndo, yani huku mjini ndo ambako unapata kila kitu. Ukitaka nyama, ukitaka mboga mboga, ukitaka samaki, kwa sababu kuna wavuvi wengi sana kule. Na hii beach hapa unapoiona, kuna mitumbwi ambayo huwa inaenda Zanzibar. Yani wanaondoka usiku ambako bahari inakuwa imetulia tulia. Kwa hiyo wanatumia kama masaa mangapi waliniambia, wanatumia kama masaa, wakiondoka saa 8 wanafika kule Zanzibar saa 2 hivi. Kwa wanatumia muda mwingi kwa sababu ni zile boti za kawaida, hizi mitumbwi. Kwa baada hapo tukaenda tukala. Tulikula wali samaki hii sehemu. Yeah. Sorry. Mogu?
kali huo. Kitu ambacho nimejifunza kikubwa ni kwamba watoto wa mjini wanakuwa wapo exposed na maisha, wako exposed na alternatives ambazo wanaweza wakazi chagua wanapokuwa wanaendelea na maisha yao. Anza katika kuwa daktari kwa sababu ameshamwona daktari, anza katika kuwa rubani kwa sababu ameshamwona rubani, anza katika kuwa mtu yeyote yule kwa sababu amesha experience hicho kitu, anafahamu hicho kitu. Hicho kitu kina exist. Akiwa mtoto wa kijijini, anachofahamu yeye ni yale maisha ambayo anakuwa ameona kule kijijini. Anachofahamu yeye ni kuchoma mkaa, anachofahamu yeye ni kulima, anachofahamu yeye ni kuoa na kuolewa na kuwa na watoto na kukaa nyumbani. Kwao watoto wa kijijini wana disadvantage kubwa sana. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza kwa maisha kijijini kwamba kukubaliana na kile ambacho unacho, kuwa mtu mwenye furaha regardless of what you have and where you are and where you live and you are, yani ile situation ambayo unayo katika maisha yako. I say watu yani ile sehemu nilikuwa ninaishi kwa hizo siku mbili, those people are happy. I think are the happiest people that I have met recently, kwa sababu wako na furaha muda wote. Wanaamka asubuhi, watakusalimia, watasalimiana, mtu anapita pale atasalimia, jamani kwema kwema, mtu anapita yani happily. Kwa hiyo kitu kikubwa tu yani neto wao wana advantage ni kwamba they are so happy yani wako content na maisha yao. Wao na maisha labda magumu kwa wakati fulani, wao na maisha ya furaha, sura zao ziko vile vile, yani hivyo ndio mbona unakuwa unaziona. Just shukuru kwa maisha ambayo upo nayo sasa hivi, hapo ulipo sasa hivi. Yashukuru, mshukuru Mungu wako, mwambie Mungu asante kwa maisha ambayo unaishi. Yawe wewe unaona ni maisha mabaya, wewe unaona ni maisha mazuri, haijalishi ni maisha aina gani. Mshukuru Mungu wako, mwambie Mungu asante kwa maisha ambayo umenipatia. So yeah, kwa kikubwa ni hicho, maisha ya kijijini na mjini ni tofauti sana sana sana, kwa kiasi kubwa sana. Lakini kila mtu anaendelea kuishi, maisha yanaendelea, unajifunza kitu unapokuwa unasafiri, unapokuwa unaenda ku experience maisha ya watu wengine. Watu wa Tanga ni wakarimu sana sana, ni wakarimu sana. Yeah, so hiyo ndo maisha ya kijijini kwa siku mbili. I hope umeenjoy hii video, na kama hauja subscribe, please subscribe. Unaweza ukashare na watu wengine pia, na pia unaweza kuniambia maisha yako ya kijijini yako vipi, unaishi wapi, umekulia wapi. So yeah, thank you so much for watching guys. Tunaona tena wiki ijayo. Bye.